بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ليك ونتريك من تاتو mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439 katika darsa ya talkhisu sifati salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam tulianza katika kikao cha jana kuzungumzia yale aliyokuwa au zile sura ambazo alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akizisoma baada ya suratul Fatiha. Tukaanza na salatul Fajr, tukajua kiwango ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika salatul Fajr. Na biidhnillahi ta'ala, kama tulivyotaja kuwa tumerudi katika asl ya sifat sala ya Sheikh al-Albani ili kufaidika kujua alikuwa akisoma vipi mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sala. Akataja rahimahullahu ta'ala al-qira'atu fi sunnati al-fajr. Qala rahimahullah wa amma qira'atuhu fi rak'atay sunnati al-fajr fakanat خفيفة جدا. أما كسومة جمتوم صلى الله عليه وسلم كتيك زيل ركعم بيلي زا سنة قبل الفجير كسومة جاكي كليكون خفيف سانا، حتى إن عائشة رضي الله عنها كانت تقول هل قرأ فيها بأم الكتاب؟ لكفوبي كياس شكو عائشة رضي الله عنها هلكوا كسيما يه إذي كويلي متوم صلى الله عليه وسلم كتك صلاك إي أميسوم سورة الفاتحة، بمعنى كلكوا كسوم شاك نكفوبي كياس شكو مبكى عائشة رضي الله عنها أشكو كما أمسوم سورة الفاتحة. وكان أحيانا يقرأ بعد الفاتحة في الأولى منهما قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا إلى آخر الآية. مرة موجة موجة ألكوا كسوما كتكرك عن بلهيزي زقبلية الفجيري ركع يا كوانزا آية 136 كتك سورة البقرة قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا مبكمش. وفي الأخرى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم إلى آخرها. كتك ركع يا بيلي فهل يقسم سورة الفاتحة alikuwa akisoma hii aya suratu Al Imran 64 qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a ila akhir alaya. Wa rubbama qara'a badalaha, na badala yake huenda wakati mwingine akasoma فلما أحس عيسى منهم الكفر إلى آخر الآية. وقت مجينة كتك ركعة يبيلي هو يسوم هي آية فلما أحس عيسى منهم الكفر إلى آخر الآية. وأحيانا يقرأ قل يا أيها الكافرون في الأولى وقل هو الله أحد في الأخرى. Na pia mara moja moja alikuwa akisoma qul ya ayyuhal kafirun katika rak'a ya kwanza baada ya suratul Fatiha, na akisoma
قل هو الله أحد كتك ركعة يفيد. وكان يقول نعم السورتان هما نبورة إليوية سورة هزمبيلي سورة الإخلاص يعني سورة الكافرون من سورة الإخلاص لأن الله سبحانه وتعالى أخلص فيه يعني التوحيد العملي أكتاجي التوحيد العملي من سورة الإخلاص قل والله واحد أكتاجي التوحيد العلمي من أول السورة إلى آخر السورة كما في السورة قل هو الله أحد من سورة الإخلاص كذلك سورة الكافرون من سورة الإخلاص. وسمع رجلا يقرأ السورة الأولى في الركعة الأولى فقال هذا عبد آمن بربه ثم قرأ في السورة الثانية في الركعة الأخرى فقال هذا عبد عرف ربه. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimsikia bwana mmoja akisoma sura ya kwanza hii kule al-kafirun katika rak'a ya kwanza akasema huyu ni mja aliyemuamini mola wake. Na sura ya pili ambayo ni qul huwallahu ahad akaisikia ikisomwa katika rak'a ya pili na huyu bwana akasema hadha abdun arafa rabbahu. Huyu ni mja aliyemtambua na kumjua mola wake. Kwa sababu qul huwallahu ahad yamueleza ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kama mtu ataulizwa kwa mfano ni nani Allah akajibu kwa hii sura qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad atakuwa amepata katika jawabu lake. Hakukosea katika jawabu lake. قال رحمه الله تعالى صلاة الظهر صلاة يا ظهوري. قال وكان صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين. عليكم تومي صلى الله عليه وسلم أكي سؤالك تكرك عن بيلي زمانزو سورة الفاتحة نسورة ركع بيلي سورة الفاتحة نسورة سورة بيلي. ويطول في الأولى ما لا يطول في الثانية na raka ya kwanza huifanya ndefu kuliko raka ya pili. Wa kana ahyanan yutiluha hatta annahu kanat salatu dhuhr tuqam. Wakati mwingine mtume sallallahu alayhi wasallam ahyanan mara moja moja akirefusha salatu dhuhr kiasi cha kuwa ilikuwa salatu dhuhr ikikimiwa fayadhhabu adh-dhahib ila al-baqi' fayaqdi hajatahu mwenye kwenda huenda mpaka baqia akakidhi haja yake kule baqia thumma yati manzilahu kisha yarudi waenda nyumbani kwake aende msikitini sababu walikuwa kitawadha nyumbani aenda nyumbani kwake thumma yatawadha atawadha kule nyumbani thumma yati kisha yaje msikitini ورسول الله صلى الله عليه وسلم في الركعة الأولى مما يطولها نبادو متوم سلامي كركعة كوانز نمنع لبقوة أكير فوشا أحيانا نبيه متوتكنا أتزامي كما كنفان الطلاب العلم متوويزا كفاني لجنب أكيلويكا آما إكيوا نمتو أني وصليشا عوام هوجوه سنة aweza kuifanya ikaleta matatizo katika msikiti na ili jambo lishafanyika hata hapa kwetu tunakuswali tulivyosoma nakumbuka wakati mmoja hii kaja mmoja akaswalisha hapa ndefu kweli kweli swali ndefu kuliko maelezo mimi sikukuepo sasa bwana mmoja aniona njiani akaniuliza swali nitakukuliza swali Sheikh swali gani yafaa mtu kurefusha swala mpaka mtu akahesabu maduka yake yote yafuata faida ngapi nini amalize bado tu amalize hesabu zake bado tu aturuku alafu mtu ana kazi ana nini na nini yafaa hiyo ah kaambia mtu afanye makosa akifanyeni basi msikiti wenu ule
no, kumbe najiingiza kwenye mtego. Sema ule msikiti wenu bwana marifusha sana swala. Na si yani wengine wafanya mubalagha, lakini pengine inaweza kuwa ilikuwa ndefu siku hiyo. Kwa ndefu. Ikawa ndefu mpaka wale awamu sasa wakawa hawawezi kustahimili tena. Sasa hii inaleta matatizo. Ikiwa ni watu waelewa hiyo sunna basi waeleze alafu tabikisha hiyo sunna. Na hali ilivyo ya watu pia itizame. Kuna wazee, kuna wagonjwa, ili njama ambalo pia natakana mtu alipime. Usifupishe ukaharibu kupita mipaka, wala usirefushe kupita mipaka ukaharibu. Hata pia kukiwa na wazee na wagonjwa basi iwe wastani ile swala. Isiwe fupi kiasi cha kuwa hakutakuwa na utulivu katika ile swala, wala isiwe ndefu ikawa utawaumiza wale ambao hawawezi kusimama. Hayo kati na kati. Hivi alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyana akirefusha iwezekana. Hasa ikiwa anasema katika sehemu ambayo ni wanafunzi wanaoelewa. Watu wamekaa wakasoma wakaelewa, waweza kusubiria. Allahu musta'an. قال وكانوا يظنون انه يريد بذلك ان يدرك الناس الركعه الاولى. Na masahabu walikuwa kihisi kwa Mtume za salama alikuwa kirefusha hivi ili watu wapate kudiriki rakaa ngapi ya kwanza, usije wakakosa ile rakaa ya kwanza. Wakana yakrau fi kulli min arrakaataini qadar 30 aya qadra qiraati alif lam mim tanzilu sajda wa fiha al-fatiha. Na alikuwa akisoma katika kila rakaa mbili hizi hizi ambazo ni ndefu kiasi cha aya 30, kama mtu kusoma alif lam mim tanzili ya suratu sajda safha 3 moja mbili tatu safha 3 pamoja na suratu al-fatiha, na hiyo si fupi, ndefu kiasi. واحيانا كان يقرا بالسماء والطارق والسماء ذات البروج والليل اذا يغشى ونحوها من الصور كتي mwingine mtu msalama kisoma والسماء والطارق والسماء ذات sasa huko ndio kufupisha kuna kulingana na nini na sunna huko niko kufupisha kuna kulingana na kusoma السماء والطارق الحمد لله watu wachoki kusoma والليل اذا يغشى الحمد لله si ndefu kiasi ambacho mtu ataumia katika nini katika ile swala. وربما قرأ إذا السماء انشقت ونحوها وقت مجينا كسوما إذا السماء انشقت ننفنواك يعني زي سورة موزن وريفو كما وكانوا يعرفون قراءته في الظهر والعصر باضطراب لحيته نوالكوا وكفهام كسوم وشمتوم صلى الله عليه وسلم كتك ظهوري نكتك على سيري وكتك سيكا ندفو زاكي نتوم صلى الله عليه وسلم alikuwa na ndevu nyingi sana takriban mabega mpaka mabega ya pili, ndevu nyingi sana kiasi cha kuwa mtu aliyoko nyuma yake ahisi na kujua kama yosoma kwa kutikisika nini ndevu. Ndevu alikuwa nazo nyingi, na hii yatuonyesha kuwa Muislamu atakikana ajifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuweka ndevu ziwe nyingi, na wala asijali ile hamla sharisa vita dhidi ya sunna ya kuweka ndevu aliyotufundisha na kutuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukapata mpaka baadhi ya Waislamu wakifanya istihza. Kuna baadhi ya Waislamu wafanya istihza na sunna hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni kijana ameweka ndevu, utamkuta mtu wewe acha kujizeesha, nyoa hizo ndevu. Yako pia maneno ya upande wanaoweka ndevu yamezungumzwa na wanaovioni. Pia ukitaka waweza kuambiwa wewe. Kuna maneno mazito wanaovioni wameyazungumza ambayo ukiambiwa wewe unainyoa ndevu utakasirika. Eh? Usijifananishe na mahanithi, weka ndevu. Manake wanaovioni chukulia mwanamume anayenyoa ndevu ni muhannath, anayejifananisha na wanawake. Sababu wanawake ndio wamei ndevu. Kwa hiyo wewe ukiwa utatumiwa zile istilahi nzito za wanaovioni, si matusi, ni maneno yametumiwa na wanaovioni, wewe utaitwa ni muhannath.
utakasirika, sio? Sababu mwanamume atakana kama simba vile, utajuaje huyu ni mume au ni mke? Simba dume lina minywele hivi, kichwa kikubwa na mnywele. Sasa wewe kiasi cha kuwa ukiwa gizani mkivamiwa, waweza shukiwa mwanamke, si hatari? Waweza batishwa ikawa balaa. So mwanamume weka devu, mtu akiona iwe heshima. Lakini mwanamume akimwangalia, awashindwa, anta Khalid wala? Wewe ni Khalid kweli wewe? Alafu tena kwa mfano yeye hakunyoa, amenyoa kila kitu sasa, na sura zake zimeketi kike kike mfano. Ndio ajabu sasa, ajabu balaa kubwa. Na watu wafanye aona raha kwa yeye amenyoa zile ndevu. La yajuz, haram wallahi. Wala sikudanganye yote na fatwa kwa yajuzu kunyoa ndevu. Hakuna kitu kama hicho. Akudanganya. Hadithi zimekuja nyingi, amri ya Mtume za sallam, wathiru liha, a'fu liha, usu shawari, khalifu al-yahud, khalifu al-majus, wa ana amarani rabbi an a'fi lihai, mula wangu ameniamrisha mimi niweke ndevu nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wana mtihani, maana yake nauita ni mtihani wa kunyoa ndevu, wallahi ya akhi, watu watakana warudi nyuma. Usisimame ukasema la'natullah ala al-yahud, ha, wamechukua Quds na wewe wasaidia kujifananisha na wao. Yahudi yupi unamzungumza umbea wewe mfanana naye? Wamzungumzie Yahudi yupi wewe na wewe wajifananisha naye? Wamtusi na wewe wajifananisha naye? Vipi yani? Mbona kuna mgongano hapa? Kama mkweli wewe, wale ni maadui zetu, jifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mkweli tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka sura zetu zifanane na sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi imekutokana haya maneno, yametokana na hii hadithi hapa tulisoma, kuwa walikuwa wakijua kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutikisika ndevu zake. Waliofanya futuhat na kuueneza Uislamu wote walikuwa na ndevu. Walipoanza watu tukushunza mjidevu na wakabaki nyuma huko. Sahaba walikuwa midevu wakifanya futuhat kila mahali. Bali mitume wa Allah wakisoma katika Qur'an, la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Lihya, alikuwa na ndevu. Na Aisha alikuwa kiapa, walladhi zayyana ar-rijala bil liha, na apa kwa yule aliyewapamba waume kwa ndevu, sababu ni pambo. Lakini mimi nashindwa, eti leo mtu akinyoa ndio anjipamba? Wewe ushamwona mtu amenyoa tena samanini bwana, akiwa amezeeka mpaka sura imekunjana kunjana hivi? Sasa akinyoa kabisa hivi, anaketi kama nyanya nyanya hivi, unaweza kufikiria huyu ni nyanya, si babu? Sasa utafautisha vipi baina wewe babu na nyanya, ikiwa sharubu zote umezinyoa, ndevu zote umezinyoa? Ukimwangalia mtu anatisha kweli kweli, wallahi watisha. Sasa tashwi, wala amurannahum fala yughayyirunna خلق الله. الله amekuumba mwanamume uwe na ndevu, una haiba. Mtu akikuona kuheshimu, na wewe chunguza, ukiweka ndevu mtu akuheshimu. Lakini unapozisunza sasa, ajue wewe muhuni tu. Wewe muhuni tu. Hata kwa mtu mzima unajua wewe muhuni, muhuni tu. Sasa utakujipendekeza kwa nani wewe mtu mzima? Mtu mzima wewe ukishanyoa ndevu kipara kabisa, wataka nani akupende tena? Kuisha umri ndio huo. Enda kutafuta tafuta vitu gani tena? Muhuni. Mwisho utaambiwa hivi, eh, hamna heshima. Eh, weka ndevu, utaheshimiwa na kila mtu. Na nyinyi chunguzeni, ukiwa na ndevu wallahi kokote unakokwenda watu wakuheshimu. Kote mtu akikuona kuheshimu. Sasa ni wewe mwenyewe ujivunjie heshima yako. Tena zikiwa ndevu ndio za mtu mzima, nyeupe ndevu hivi kwa mfano kadha, anapotembea mahala popote, safiri wewe, ukifika kwenye airport zile umefunga foleni, uweza kushangaa mtu akuvuta, mzee bwana njoo mbele, wewe mtu mzima njoo mbele. Sasa umezinyoa hata uonekane kama ni mzee. Na wengine siku hizi wameleta mtindo, hata kama ataweka ndevu hivi na azipake kiwi,
ndio wengine upiga kiwi ili zionekane yeye kijana. Lazima hiyo ya nini? Uzee utakuja utake usitake. Wallahu musta'an. Mtasimamia hapo insha Allah. Kilichobakia tukisoma katika darasa litakokuja. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك وبارك الله